Sasa mwenyekiti, kilichomleta hapa sasa ni shida. Kama unavyojua, ile shamba langu lile la urithi ambayo nimeachiwa na marehemu mamaangu, mjomba wangu anataka kuninyang'anya. Yaani amenifukuza kabisa. Uweze amini, nimefika hatua ameniambia kwamba nisisubutu kusogelea lile shamba. Kila nikitaka kusogelea tu anachukua upanga na rungu ananikimbiza. Anataka kuninyang'anya, anataka kunifilisi. Mama, nimeona nilete hii kesi, maana ni kubwa, inazidi uwezo wangu. Nije nikuelezee mwenyekiti, unisaidie, nahitaji msaada. Sasa yule, unajua kinachosababisha wewe wangu wangu ni kwa sababu hataki kufanya kazi. Na hana kazi ya msingi ya kufanya. Kaisha uza vya kwake vyote, kamaliza anataka kuuzie na wewe mpaka shamba lako. Na wakati wewe maskini wangu unalimalima kule, unapata vimaindi vyako vya kusogeza siku. Unashangaa mwenyewe. Anataka kuingia. Na mimi nikutoe wasiwasi. Hii ndo serikali kuu na mizuka, serikali ya kijiji, serikali ya mtaa ndo hapa. Sasa mimi nitakusaidia. Lakini nyinyi mkisaidiwa hamsaidiki. Sisi tumeshawasaidia watu wenye kesi zao kubwa kubwa. Mtu ana kesi ya kufungwa, mtu ana kesi ya kuua. Ameua kabisa, sisi tunaenda tunamsaidia. Lakini ukimsaidia, hakusaidia na kukimbia na kuacha solemba. Nahitaji msaada wako mwenyekiti. Naomba unisaidie mwenyekiti. Mimi niko tayari kwa lolote lile. Sema tu kama unavyojua, hali yangu sio nzuri kiuchumi. Sina hela. Hapa nilipo sina hata shilingi 100. Na huku nikifukuzwa sijui naenda wapi. Tatizo. Hakuna tatizo. Sasa sikiliza nikwambie vitu vingine vya kuongelea ndani. Sio tuongelee hapa. Wewe ni mtu mzima bwana. Na kwa sababu uko tayari na mimi nakusaidia, tuongelee ndani. Sawa mwenyekiti. Mimi niko tayari kwa lolote. Mradi tu niokoe shamba langu. Sipo tayari kulipoteza. Eh? Lakini tu na wewe uwe mkweli mwenyekiti. Mimi ndo mwenyekiti, nitakudanganya nini? Mimi ndo mwenyekiti. Ukanifanyia kama wewe unifanyia mjomba wangu. Siwezi kunikabaki nalia. Siwezi biashara za hivi. Twende tuongelee ndani. Na mimi nitakugongea muhuri mpaka utashangaa. Yaani muhuri nataka nikugongee mpaka ikifika kwa hakimu, hakimu mwenyewe anasema hamna kesi hapo, huyu afungwe. Ndio hii. Nataka nimgongee. Ehe. Huyu unampeleka wapi? Nataka nimgongee muhuri, nimwandikie na samansi aende zake na kesi zake. Sasa hivi nyumba yangu ndio kwa ofisi ya kugongea muhuri. Wapi? Tisikweli. Mimi leo sijafungua ofisi. Unalijua kabisa mimi sijafungua ofisi leo. Na kule tumefunga ofisi. Na ukaja na kesi nisimsaidie. Dada, sikiliza nikwambie. Yaani nakwambia kwa upole kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri. Humu ndani hakuna cha muhuri. Wala hakuna kinachofanyika humu. Mimi namfahamu vizuri. Kwa hiyo cha kukusaidia tu na yeye. Sasa mwenyekiti. Sawa. Kesho tuko huko ofisini. Sasa mpaka tufungue ofisi. Bwana, nenda. Wewe kesho saa 4 ofisini. Hivi. Umeshanisahau na namna yoyote hiyo umenisahau mpaka umeanza tena kumletana na wake ndani. Sasa yani leo sitaki maajabu, sitaki tuonekane hapa kama tunafanya maigizo au TV. Tunaenda kumalizana huko? Ndani. Nataka ukanigongee muhuri na wewe. Ndani ndani. Sitaki maudhaudha hapa nje. Ya, bueno, no me haga un humano. Ya, no me haga un humano. Ya, no me haga un humano.